I'm a woman to Aziz. Welcome to Growth Edge Limited. Growth Edge Limited, this is an automated forex trading platform whereby skilled and non-skilled traders invest their money, and in return they earn a guaranteed interest after a specified period of time. The platform offers different trading packages, for example bronze, silver, gold, and many others. The interest earned is between 2% to 50% and is 100% guaranteed. The minimum amount to trade with is only 1,000 Kenyan shillings, and the minimum amount to be withdrawal is only 100 Kenyan shillings, up to no maximum. Now, you can also earn a 6% referral bonus when you refer a friend via your link. The trading is done 24/7. To register, just click the link on the description of the video or on the first comment. If you do that, you will get what you want and you will thank me later. Bye. Sina akijana nimeomba mpaka nasikia huku. Niliomba mpaka nasikia huku inauma sana. Usiku nimeomba, nimeamka kwa maombi. By the guys, we are just fasting and everything. You know, everything happens with a reason. Maybe you don't know Mungu. Mjua Mungu haizi sahau mtu wake. Mungu hasahau mja wake. Na hii mambo tunayopitia ni majaribio tu. Ipo siku yataisha na yatapita na tutakuwa sawa. Kama tu wewe ni unaamini kuna Mungu. Kama unaamini kuna Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. So guys, today I have good news. And yeah, let me suggest good news. It's a surprise. Na guys, imekuwa long. Kama muoni my brother Rafael, imekuwa long sana kama muoni yangu Raf. So today alinipigia simu akaniambia, "Niaje bro, poa. Umejua nishafika Nairobi? Nishafika Nairobi." So juu ashafika Nairobi, mimi naye nikasema mimi ni nani? Let me show you how Rafa anaendelea. Unajua mmemiss sana. So wangapi wako ready? Wangapi wako ready kuona Rafa? Wangapi wako ready? So ameniambia, alinipinia location asubuhi. Ananiambia, let me confirm the location. Alinipinia location hapa asubuhi, akaniambia, "Bro, I need to see you and I need to tell you how I am." And kwa fans wake pia, najua nawapenda sana na continue supporting him through prayers. Just subscribe to this channel. Don't forget to subscribe the channel. So guys, venye amenipinia location, let me just follow the route. Naona map inaniambia niende hivi. Alafu mjua hii map inaongea Kiingereza. Turn left, turn right. Go straight, come backwards. Yeah. So, my cameraman, Mr. Onjiri. Well, let's go. I think ni huko. Watu naenda tukiangalia map. Mjua siku hizi. Nazaenda. Oh, ni huko. Naenda kuna huko. Ule nani? Ni huko.
kuna watoto wawili wanaenda hivi. Ah, obviously ukiona watoto kuna ni safe. Kwa sawa. Nilikuwa nimemiss bwana. Kati nabeba mizigo yangu kwa bag, hii matandiko yangu, malazi, nguo, nini nini hapa na pale. Eh, hey, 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 tumesafa bwana. Rafu wenye alikuwa mbali walai. Walai nimesafa bwana. Nimesafa walai. Hey, kamera. Ni yeye, si ndio? Walai. Walai Mungu apewe sifa. Walai Mungu apewe sifa. Mungu apewe sifa. Hey, Raf. Hey, mambo vipi bwana? Hey, ayayayayayayaya. Hey, siku mingi brother man. Hey, uko aje? Mimi niko poa. Good. Raf, umefanya vizuri bwana. Umefanya vizuri ukarudi. Homa nilipeleka mbio bwana. Nimeshiwa na mvua huko mbaya sana. Mmoja niliacha Mtume Aziz akisema anakuja kukuchukua place ulikuwa huko sijui Mombasa ni nini. Vita yenye ilikuwa huko. Mimi singeweza toboa. Kwani kumeendaje? Bwana huko kulikuwa kubaya. Eh, hey, Rafu unasema. Nimekuwa nikilala nje. Kunyeshwa na nyeshwa penye naenda. Okay, places ziko za kwenda kulala lakini unaomba mtu waje nikae hapa. Rejection. Unaona ile spirit ya rejection sasa? Mnasikia kwa rejection sasa ndio nipokee hiyo wakati. Bwana nashukuru Mungu nimefika. Na wewe umeweza qualify hapa hivi. Endelea aje. Eh, Rafu huku. Life imapeleka aje. Huku naona hizi si mawe. Hizi ni manguo alai. Manguo na malazi, shuka tu ya kulala. Kameramana ameanza kuongea? Bado haongei, bado anasini ile tu sauti yake. So Raf, haongei? Nakwambia while you are away. What happened? Hebu niambie nini. Ndugu yangu nimetandikwa. Nimechapwa. Mtume Aziz. Mtume Aziz naye lazima kutandike. Sio Mtume Aziz. Wameleta masenari. Waya. Nasema masenari. Wazimu. Anatandika watu kutandika. Anaitwa Mtume Zima. Ule anakuzima. Ati zima. Ai ai ai. Alafu nimetandikwa. Mboko. Umetoka wapi? Ni Mtume. Ni Mtume mbaya ama mimi anatandika watu anasema hivi haongei. Ngoja, ni Mtume amekuja na Mtume Aziz ama eh? Hey, alikuja na Mtume Aziz. Kwanza alikuja peke yake. Nilikuwa napambana na mchawi fulani. Eh, hey, Rafu nimetandikwa viboko. Nimeonyeshwa moto. Naona vitu zingine, naona ni kama gwaro huko. Hizi nakwambia hizi ni viboko Rafu, nimetandikwa viboko. Mama. Sasa hivi muone. Sijui imekuwa siku ngapi kama simuoni. Mtume Aziz, jumi mata. Mtume Aziz bado sijakutana naye. Lakini Rafu. Wewe unasikia umekaa kana at least unasikia. Bado sielewi chana anasema. Hata anasema kiboko kiuki. Acha nikwambie Rafu, eh? Unaona yeye pia alichapwa. Aya achapwi. Acha nikwambie. Ukiona Zima amefanya hivi, jua hiyo ni kiboko ina load. Ay. Ukiona tu amefika, acha nikwambie. Kutulia ama? Sio nakwambia, ukiona tu amefanya hivi. Hiyo ni viboko lodi. Hiyo ni sure bet lazima kutandike. Sasa mimi nimekwambia, in case unaona anafanya hivi, toroka. Mimi sasa hiyo ndio nimeshajua. Ukiona tu anafanya hivi. Naogopesha bwana. Yaani nitoke huko. Kama shida tena nakuja kwa. Sikuogopeshi. Sai. Lakini mimi anazima watu. Lakini mimi ni mzuri. Mimi siwezi chapwa. Mimi siwezi zima. Unaelewa hata mtu. Hata mimi nimekuwa mzuri. Hata mimi nimekuwa mzuri. Wewe unajua niko sure huko unaelewa. Aongee sasa gestures. Huko unafanya vitu hapo. Alikuwa anafanya vitu zingine hata sielewi. Sasa ukifanya sio hivyo anakutandika viboko. Anakuzima. Mimi nimetandikwa viboko more than 150. 150 more. Unaweza kuja huku uita mtu mzima kuokoe. Mtume Aziz akukuja. After kutandikwa viboko Mtume Aziz akakuja akaniambia wewe nini. Ikabidi unajua nilijam na Mtume Aziz mbaya sana. Nilijam naye lakini pia akanionyesha kidogo. Lakini nilijam na Mtume Aziz. Makosa ni kwako. Fanya hivi eh. Ndio tutafute mahali tukae. Nimeeleze hii story. Hata sinaona hii njia. Hii sinaona ni njia. Usitutoe twende hivi. Kuna kama boma za watu. Na kusiona njia naona iko hivi. Huko umetoka kama umetoka. Eh, si nimezunguka hivi. Sasa niliona juu map, unajua map ni kitu kingine funny. I think hii ndio shortcut. Sasa map imenipeleka hivi, kanirudisha hivi. But I think na nimefika nimekuwa hapo hivi.
itakuwa hivi. So mapu ni kitu ingine fani sana, so imenizungusha hivi. Tupuri hivi. Naisa tupiji tushibisha tukati hivi. Rafu na kuambia mimi nimetandikwa. Kiboko, yeah? Mtu mezima. That guy is no nonsense man. In case of anything... Anafaa tu kama mtu meziza maana. Hey, anafaa kama mtu meziza. Unaona venye, unaona venye magera alikuwa anafaa. Yeah. Mimi hata nilikuwa nadhani ni magera, lakini sio magera. Ni mtu mezima. Unasema anazima watu? Kwa hivyo mimi anaweza nzima tu nisiamke tena. Anakuzima huyo. Wewe unacheza. Na kisha kuzima. Nimekuambia, nimekuambia tukiona anafanya hivi, jua viboko zinakuja. Nimekuambia tu mapema. Akisha kuzima anakuamsha ama wewe ndio unaamka peke yako? Viboko anakutandika tu na viboko mingi hata hazina mpangilio. Lakini amenisaidia. Kuna pepo fulani nilienda mahali kuomba ikatokea. Pia mimi nikazima. Pepo. Hey, nilizima. Kile ni. Anaweza kuwa nizima. Pamba. Hii ni pamba ya white. Anaweza kuwa nizima. Hii ni pamba. Nini kwa hapi? Hii ni pamba. Siguze tena. Siwezi guza. Unaweza kuona vitu kama hizi. Lakini hii ni white, eh? Hii ni white. White means peace. Haina kitu mbaya. Tutana na watu. Ama anaweza kuwa ni Mtume Aziz na Zima wamekaa in form of pamba. Kwa sure? Anaweza kuwa ni Mtume Aziz amekaa in form of pamba na tujui, umejua? Si tumezoea tu kuona wamevaa nini ya white na nini. Nadhani tu ni kini naogopa. Pele na kama safari. Hapana tutakaa. Ai. Sisi nimesema hizo vitu zilikuwa na mtu. Ninajua lazima mkuje. Ngoja. Huyu ndio Sadick sasa. Ah? Huyu ndio Sadick sasa. Unajua? Huyu ndio Sadick sasa. Huyu ndio Sadick sasa. Na nimemkumbuka vizuri. Ni huyu. Ni huyu. Wewe uko na bahati sana. Wewe usiniite. Wewe acha kuita watu hapa. Shindo katika jina la Yesu. Acha kuita watu hapa. Niko na bahati. Ni huyu. Wewe uko na bahati. Hii sauti ni yeye. Ndio huyu. Haungefai kufika Nairobi. Ndio huyu sasa. Huyu ndio Sadick sasa. Shinda katika jina la Yesu. Huyu sasa. Huyu ndiye alikuwa amekuzuia, anasema sijui atakuwa kwa njia, sijui utafika, lakini umefika kwa jina la Yesu. Umefika. Ndio huyu. Leo sijakuja kufika na nyinyi. Huyu ni shetani. Usicheke naye. Leo sijakuja kufika na nyinyi. Shindwe in the mighty name of Jesus. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe. Kuja na mawe, kuja. Nimekuja kuumaliza. Shindwe na maiti. Umalize nani? Umalize nani? Shindwe. Nimekuja kuumaliza. Umalize. Jisaka. Si siku ya kucheka leo. Umalize nani? Shindwe na maiti ni Jesus. Tunakukemea katika jina la Yesu. Tupie. Tunakukemea katika jina la Yesu. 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 Shindwe katika jina la Yesu. Tunakukemea. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Shindwe. Shindwe. Leo nimekuja hapa kwa mambo matatu tu. Leo ni siku yenu ya mwisho. Hebu tolee jiwe. Leo ni siku yenu ya mwisho. Shindwe na mtu mmoja. Hakuna mtu anakufa leo. Hakuna mtu anakufa leo. Mwenye anakufa ni wewe leo. Leo tunakuua. Leo tunakuua in the mighty name of Jesus. Leo tunakuzima. Hakuna mwenye anakufa hapa. Leo nimekuja kumaliza. Mtu mwenye anakufa hapa leo ni yeye. Leo tunakuzima. Mtazikwa tu pale. Hakuna mtu anazikwa. Na mtapatikana. Atakuwa nyumba yangu. Hakuna mtu atazikwa katika jina la Yesu. Hakuna mtu atazikwa katika jina la Yesu in the mighty name of Jesus. Wewe nimekuchunguza sana. Umechukua nyumba yangu, umeweka kama yako. Hiyo nyumba si yako. Hiyo nyumba ni yangu. Alinizia please naenda siwezi yani sikubaliki na mtu. In the mighty name of Jesus, ushindwe katika jina la Yesu. Utanirudishia nyumba yako katika jina la Yesu. Hapo ndo mtazikwa. Hakuna mtu atazikwa hapo katika jina la Yesu. Tunakukemea ushindwe katika jina la Yesu. Utashindwa katika jina la Yesu. Tunakuzima in the mighty name of Jesus. Shindwe in the mighty shindwe. Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu. Hata kuja na watu wengi leo atutoroki. Atutoroki. Hatuogopi katika jina la Yesu. Lazima mtamalizwe. Hatuwezi, hakuna mtu anamalizwa hapa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Hakuna mwenye anaishi. In the mighty name of Jesus. Wewe tumezima. Eh? Sikia, anakuja mtu mzima. Yule alikuwa ananiambia. Eh. Kwani wao? Nilitoka tu kidogo. Nikasikia Zima ni baba yangu. Mtume Aziz siji amekuja akamuokoa. Na lazima nimkute. Jua alikuwa mtumwa wangu. Kwani mtume mzima ni nani?
Nilimchukua kwa kijiji fulani na watu wake. Nikampeleka kwa territory yangu. Mtume Aziz ndo alimuokoa. Juu nilitoka tu kidogo, akakuja kwangu na akamuokoa. Na leo lazima nitampata. Kwani mzima ni nani? Na hata huyo Mtume Aziz lazima leo ni siku yake ya mwisho. Hautamuua katika jina la the mighty name of Jesus. Hautafuata katika jina la Yesu. Out in the mighty name of Jesus. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Fire. Fire the mighty name of Jesus. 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 Holy Ghost fire. Sino katika jina. Tumeanza kutoka. Hey, thank you Lord. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. In the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Tumazizi kwa nima yako. Chunde katika jina la Yesu. Sino katika jina la Yesu. Wewe pepo. Wewe pepo. Pepo mbaya. Pepo mbaya. Sino katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Hakuna mtu ana. Nimesema nyamaza. Hakuna mtu anyamaza in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Nimepata ndugu ya kujitokeza. Ndio, nimekuja ni kuangamiza. Umekuja kukumba kaburi. La. Uko na nguvu ya kupigana na mimi kweli? Unanisikia ngapi? Mimi ndo Sadi. Na leo ni siku yako ya mwisho. Huwezi niangamiza. Nilikupea ruhusa kuja tufanye kazi pamoja, but ulikataa. So leo ni siku yako ya mwisho. Siwezi fanya kazi na mtu kama wewe. Nilikuahidi mambo mazuri, but ulikataa. Siyataki mambo yako. So umekuja kuambia hao watoto bye bye ama nini? Nimekuja kuwasaidia. Uko sio utawasaidia? Ndio. Hawa tayari nimewashika. Hakuna kitu wanaweza fanya. Uwezi ukawasaidia. Na wewe ni kama siku yako ya mwisho leo. Hivyo ndivyo nafikiria. Basi kama uko na nguvu, uko na sekunde chache. Nakuni jaribu. Rafna chisaka, ombeni. Shibu kufa Jesus. Tunakukemea kutaka tunakukemea. Tunakukemea tunakutekeleza katika jina la Yesu. Tunakukemea katika jina la Yesu. Tunakukemea katika jina la Yesu. Unaona? Unaona umejitayarisha. Mimi ni Sadick. Mimi sio kama ndugu yako. Nimekupenda kitu. Nimeshuka. Siku yako ya mwisho. Mtume Aziz.
ameua Mtume Aziz. Tutoroke. Ameua Mtume Aziz. Ameua Mtume Aziz. Sisi ni nani? Ai, tukiasha Mtume Aziz. Ameua Mtume Aziz. Tulimua. Ay, Mtume Aziz, Why? Yes, Mtume Aziz. Where is Mtume Aziz?